Karibu. Ah, salamu alaykum. Salamu, karibu sana. Ni habari bwana? Ah, meza nyumbani. Ah, salama tu. Waje tu. Ah, tujambo nyie. Sasa nini? Mwalimu na shida yangu tunataka tuzungumze kidogo. Sawa, basi karibu nyumbani. Ah, hata hapa nje mwalimu panatosha. Eh? Hata hapa nje mwalimu. Basi ngoja kidogo naweka mtambo wangu kidogo. Inshallah. Aha, leta habari mzee. Ah, salama. Habari zako kutoka? Kwema. Leta kaifa. Wale bana nilijia mpaka saa hizi. Nina matatizo yametokezea. Wengine si kwa makusudi au bahati mbaya kama hivi. Matatizo yangu mpaka hivi saa hivi bana. Ni kuna mtu nimemkera. Sasa naomba ukaniombea nisamehe. Kuna bwana mmoja anakuta mahali mali. Kifupi hasa nime manake nilikuwa na manake nilikuwa. Hebu eleza sasa kiukweli wenyewe sasa. Sina wasiwasi, eleza sasa kile ulivyo sasa. Ilikuwa kifupi nilikuwa naenda na mkewe. Sasa naona mwenye kama sasa ashajua na naona kusema kweli nahisi vibaya sasa. Ile swala na mimi nataka niache maana nisamehe hasa kiufupi. Nimekosea kwa bahati mbaya. Sasa jambo hilo Mwenyezi Mungu amekataza sana. Sasa jambo hilo mie si mtu mwingine yote. Jambo hilo bwana haliwezekani kabisa. Na si hilo tu, yako mengi kwa sababu hata ndugu zetu wakiwa watu mwingine wanaweza kukaa mahali hivyo wakagombana. Sasa naambiwa mtu bwana wende ukamuombe kabla yule mwenzio hajafa. Akisha kufa jambo hilo tena haliwezekani tena, kwa hivyo wende mapema. Sasa na lako wewe itabidi bwana kwa swala hilo utoke wende ukamwangukie mwenyewe. Halafu uchukue zana kama shoka, jembe, mkuki, panga, mtahimbo. Ukifika pale unakwenda yeye mwenyewe unavificha pembeni hivi, alafu unakuja kumwambia kama tunzetu safari yetu mahali fulani. Mkifika kule unakwenda unamueleza. Ukifika namweka hapa naambia bwana nimekuja nimekukosa, nimefanya hivi hivi hivi, kwa hivyo yeye mwenyewe aridhike. Lazima hivyo, hakuna mtu yote atakusamehe, yeye mwenyewe akusema kwamba jambo hilo ukimkosea mtu mwenzio, kwa hivyo lazima uende wewe moja kwa moja kwake mwenyewe ukamwangukie. Lazima hakuna chochote kingine kitakofanyika. Utapona mali? Utapona. Situshe basi. Sio kama nabidi kama kwa wote au kama kwa huyu yule kisha kujua tu. Kwani wako ngapi? Kama kusema kweli wengi kidogo. Kama ngapi? Sina hakika nao, maana wengine washahama, wengine tushaachana, sijui kama wengine washahama. Kufa sijui tasiji wengine tasiji nitaona wapi kabidi kwa hali na hiyo. Sasa wewe mimi sasa nataka niache kabisa kabisa, maana nishakoma nimeshajiuta hasa nishajiuta hasa. Sasa wewe anza kwa huyo aliyoko jirani yako, kama ndo karibu yuko jirani yako huyo ndo mwanzo wewe huyo. Halafu ndo tendelea wao wengine. Lakini mwanzo wewe jirani yako. Sawa mwalimu. Sawa, karibu. Hakuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine isipokuwa ndio hiyo. Sawa, nakwenda bwana. Sawa, karibu. Karibu tena bwana. Inshallah. Sawa. Thank you.
Sasa mwandani humu mke naye, lakini mke mwenyewe mafahamiano madogo na kwenye hata msike mbuke jani mwenyewe anamfanyia hivi ni rafiki yangu huyu kweli kama mtu yule shamtuma mtu ya nikiwa yana nendia kinyume hivi. Mungu atanibia, Mungu atanibia. Wali uko nani? Pita sawa yo. Alaikum salam. Ni habari? Salama. Salam. Salama salam. Ize. Heri tu. Vipi salama? Salama. Karibu. Ni habari zaidi? Karibu, karibu kaka. Naam. Sina kitako, nimekuja mara. Naam. Bwana, nililojia mpaka hivi sasa hivi. Kuna mtu anasema kaota ndoto usingizini. Kaoteshwa. Sasa hajajua kama shetani au kitu gani. Lakini kasema alivyoelezwa mle kwamba mimi weye na yeye kuna mahala twende. Unasikia tukafika kubiko vitu kafahamisho vya kuchukua hivyo. Ubani sijui akantajia na viwembe sijui na vitu gani. Tukafukize pale mahala penyewe. Halafu tutapata mapesa mengi kwa hivyo kani harakiza haraka na wewe nikufuate tuje twende hiyo sehemu. Mimi nashaka huyo ulomjia kaja. Karibu ndani hayo mwe. Mashaka akakufuatia. Ana kaondoka hapa na ndo nasema peke yangu hapa hii wapi? Sofia yake hiyo hapa. Sasa. Sasa hiyo ndio ilikuwa na shida na hiyo ni wewe. Hiyo safari mimi nani? Ndio ilikuwa ndio wewe. Watatu wetu huyo. Huyo watatu yuko mtu. Yuko mtu mwingine ndio leo taizo ndoto. Sasa bwana sikiliza. Ndio. Tusitafutane. Mimi unaambia neno nilokusudia. Mimi unajua. Nakufahamu. Unanifahamu. Ndio. Basi niambie neno nilokusudia. Usinifanyie mambo yaliokuwa tena ukazidi tena mimi kuniumiza, kumkata. Ndio tatizo lenye hilo ila hakuna jingine. Hiyo safari. Baba wewe nije kama kiasi saa 10 ndio tuende hiyo safari. Mimi sina matatizo. Kama twende haya twende. Sina matatizo. Saa 10. Saa 10. Haya. Tupatane twende hiyo sehemu. Wenda usha kwa tayari? Mi hapo. Saivi sanga. Saivi labda kama hivyo saa 10 kasoro kidogo tu. Sina saa lakini. Saa bwana. Karibu. Haya bwana. Asante, asante. Isha. Mana jambo lazina lina nguvu. Jambo baya, jambo mana ule usosha msaiga, usosha kakakabuli ule. Nende. Nende. Nana nafanya sinyui. Lakini unajua mtu kitaka kumpata. Uwe kama hivyo. Ile haya mwetekia utapata. Leo ule ba. Fuwesha nyanyuka. Umasha usi yake. Mekoto. Kako enda. Kama kwa kani toke. Tuwesha mpatia kwa kwa nani. Yesu. Masijia sawa. Jaja kisha tokea ika bana hemona hemona msi hemo ya kubali dua na Salama. Sawa, unajua yule mwenzetu hajapita niliyokuambia, kama nilivyokuambia tunana mwenzetu. Aje hajaje. Sasa ndiye atazungumzika maswala. Mama mimi nimekuja na ninatoka huko mimi na hapa. Ah.
Sasa unambia hilo linanikia hapa, unambia hilo linanikia. Mana nimetoka huko, si karibu huko. Ushasikia huko bana, si karibu. Manake bana alikuniki ndilo kuitia. Kama nilivyokuambia kuna mahala yule mtu kaota. Naona lakini yale kutokuwa hakuja huyo mtu. Tuachilie mbali. Sasa bana, kuna kitu kimoja bana alikuniki. Kama kitu. Sasa mie binadamu na wewe ni binadamu. Kukosea wajibu. Na ukwenda kwa maalimu mtolosoma anakuelimisha kadiri ya uwezavyo kwa kitu licho kikosea. Sasa nasemaje bwana alikuniki? Unajua kuna mambo mengine, hakuna kosa kubwa kama kumuua mtu. Mwenyezi Mungu shehe anasema, kitabu kinasema huachiwi, lazima uchomwe kama utamuua mwenzio au utamdhuru mwenzako kwa hali yoyote. Ina maana hapo zamani hayo yote kulikuwa huyajui, leo nayajua hayo. Ndio ile kujua ile kuna kupokonosiua ile kwenda kuuliza. Unaambie neno hapo lile kusudia la kunikia huko kwenda kuuliza. Sasa ndo nakufahamisha. Sasa mimi nikwambia huku kanzungusha huku, naambia unilonitia huku. Wewe unasema mimi umeota, unataka kunipa hala, mimi nishakuja, naambie. Sasa mimi mpaka saa hivi naomba msamaha kwako. Msamaha wa kitu gani? Wa nani, kwamba sababu ya nini ndiwahi kukosea siku moja. Basi kimbuke. Na mimi nakwambia vipi? Niambie neno ile ukosudia. Mambia kunibabaika babaika kubabaika. Hujasema, hebu niambie. Nilikosea siku moja, nilienda mambo ya kiza, mambo ya shughulini. Sasa nilikosea. Hapo kizani. Unaona? Nilikosea kizani shughulini sasa. Nikafanya sivyo, kwa hivyo ndio ninakuomba. Nilipokwenda kusema kwa shehe hakuna mtu ruhusa ya kuuliwa unapata dhambi, kwamba nikupe vitu zana, halafu nikuambie nikupe unisamehe. Sasa ndio nimevichukua. Maanake hivi hapa, yaani hivyo vitu nipe mimi kisha nikusamehe. Sasa sijajua nikusamehe kitu gani mimi? Hivi niambiwa nikupe mimi kwa kombe ni vinanifaa. Unihukumu ili tupate urithi ya mie na weye duniani na akhira. Sasa maana yake mie hizo nini sasa, nilikuwa na kama nilivyokuambia, niliwahi kumkeo siku moja. Mzima. Ndiye alikuniki mtu mzima, mtu mzima. Hem, subiri. Hem, tulia. Tulia, ndiye alikuniki. Tulia kwanza, subiri. Nipe nguo yangu, ipo, usiwe na wasiwasi. Hem, subiri. Kitu gani tena, mtu mzima? Kwa mtu mzima kushafanya hivi, si vijana. Muulizani yeye. Nyinyi watu wazima, hem, subirini. Muulizani yeye. Ni jamani, haifai. Mnakubali. Sasa si hatujua kitu gani mzee alikuniki. Haifai. Hem, subiri kwanza. Mimi nachii. Vipi? Unasema kwa nini mimi kama tani? Eh? Matani kama tani. Tulia. Salamu alaykum. Tulia. Hem, tulia. Hem, subiri mzee mzigo. Mzee mzigo vipi?
salama na mtu mzima sasa hivi wazee wako na wajibu wao baraka zima walibakia na huko umezidi subiri subiri na sasa subiri mimi mimi subiri na maana mlipo hapa moja nimemzidia vile vile haondoki haondoki sasa hivi ndio bana. Ni mnakijua kinachoendelea. Mimi ni mwe kusaidia wewe. Haya. Hele ni pea ni. Muulizeni yeye. Sasa kuna nini? Kwanza huyo. Huko hatufahamu kitu huko mzee. Mzee mwenzangu, hem nifahamishe taratibu ni huyu. Yeye. Hem weka hii silaha kwanza weka wewe. Alete maelezo. Huyu yeye alikuja kwangu akaniambia na shida tukazungumze tukutane pahala. Akaanza kuja nipa mikuki. Mimi na mkeo nimemchukua mkeo. Wewe kama wewe subiri. Kama ni mtamateni. Punguza hasira. Punguza hasira. Nimekuona tu. Punguza hasira, hasira, hasara. Punguza. Huyu atakuja kwa hasira namna gani? Hasira, hasara. Hempo anikupeni wasia. Wasia. Hili jambo ni baya sana. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kafanya wema mkubwa sana kuja kwako kukuomba toba. Sasa hilo bakia wewe ni kumkubali au kumfanya hivyo alivyokuambia kwamba umpige panga kama shoka, lakini kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na mtume na kuomba umsamehe. Haina haja ya kupigana mengi kwa sababu surati idha dhudhira inakwambia famani amani miskara dharratin hayran yara. Heri yoyote utakayofanya ulimwenguni utalipwa, hata kama ina uzito wa mdudu chungwi. Mdudu chungwi unamjua, sisi mimi, utalipwa. Na aya ya 8 inakwambia wamani aman miskara dharratin shayran yara. Shari lolote utakalofanya duniani, shari hata kama uzito wake ni chembe au tone ya sukari, litakuadhibu. Shayran yara, shari, hayran yara, heri. Kwa hivyo tunalogombani wazee wenzangu na wajukuu wangu, kuomba msamaha, umsamehe awe mwezio, mukubaliane na sote hapa kwa pamoja tuje kwa ajili ya kuomba msamaha dhidi yenu kwa sababu ugomvi umewa mkubwa. Kwa hivyo na msifanyi tena, msifanyi tena, msifanyi tena. Msamtulia mtena. Kani yosha iwe umwa, kashakubali, kashakubali. Weka kama hata huyo, weka kama hata huko, weka kama hata huko. Peleka peleka baada. Sisi tunashakubali. Hapo taratibu, taratibu mzee mwenzangu, taratibu taratibu. Bangu yako, bangu yako kwanza. Kofia yangu. Niko mwituni huko nasikia zogo tu huku wewe. Ambishe vizuri. Haya. Mpe mkono mwezako. Mpe mkono mwezako. Taratibu, kaini vizuri vijana. Mpe mkono. Mimi nimekusame bibi ni alahira na siku mimi sitaki tena tokee hii mtu ningreje mia uwele jambo hili baya. Nimekuachia kwa sababu wewe mwenyewe umerudi roho na umekuja, lakini ile roho ya hasira ndio inasababisha mimi nitake kukurudi. Onesha mpenzi kwa sababu umenipa kitu leo, tunaonesha na upendo mimi na wewe. Haya haya basi tuondoe oga. Basi tena asante. Asante, nashukuru sana kwa kuweza kupatanisha ugomvi kama huu uliotokea hapa mwituni, na ilikuwa hatari sana. Kwa hivyo mpigeni dua vijana. Mimi